Cindy. What's the problem? Cindy. People came 4,000 from Kenya. They start saying Ruto must go, Ruto must go, and the Kenya flag must go. Oh my God. Ujinga ya kumaku guok takataka hii. Mimi nili present Kenya, mlinisaidia na nini? Msiniambi ujinga yenyu. Na hiyo nyaraka nilikuwa live, kila mtu alikuwa, mnakuja kuniambia nini? Hebu acha ni block moderator, we kama pia utaki kufanya kazi, toka hapa. Siko serious ya matako yako, unaona venye ni aibu kwa watu 4,000 unadropiwa kama njugu. Shenzi ya kuma yenyu guok. Acha nizime comment kama utaki kukaa hapa kwenda huko. Umekuja hapa kuniambia nini? Unakuja kupanua mdomo yako hapo ukicheka. Na nimeluse. Ibiro kona ngo. No. Msiniambie kitu, mnaniambia mawot. Ni kama hii platform ni yako. Yaani ufungue platform yako ichekele huko. Nimepeleka watu takriban na hata kuna wacheni, kwani ni lazima? Sio lazima. Nimelusi imeenda hivyo, kwani mi Kenya ni yangu peke yangu? Kenya ni ya kila mtu. Miti kwanza nalia nini? Nalia nini? Nyinyi mnafaa mlie. Kenya si yangu peke yangu. Hata kuna siku nitawahi panda mtu kwa heriti mtapas mkae. Nikisa lose mnacheka. Endeni, si lazima mkae hapa. Kwani ni lazima? Si lazima. Ati mtu nacheza game na ananiambia Ruto must go, Ruto must go. Hizo ni nini? Ati Ruto must go. Ati I blame Ruto. Nyasumbi konyange pana dola moja. Uyambara. Uyambara.
Msinitumie hizo marose, sitaki. Mbona mngetuma nikiwa na present Kenya? Ukileta ujinga unaenda Sakaola. Anaenda tu Sakaola tu pole pole. Pole pole tu. Bila mtu kuku. Hebu acha ni block mwingine hapa. Anaitwa Shi. Mimi nilidhani hata Rosu atakuja wapi. Hata Rosu hajakanyaga huko. Rosu, ni anajijama, ati ya ni wa Kenya. Hata nimezala kwa Rosu na kila mtu, hata Rosu hajakuja. Ndongijo ndio nyize, ni atuko Kenya, ndongijo ndio nyize. Rosu ndongo kubiro. It's okay. You know I love you, right? Cindy, it's okay. I blame Ruto for this. Chai. Hey, we've suffered. Oh, God, we've suffered. Cindy, my good sister. This one, it pain me. Chai. Relax, it's okay. Bado hiyo box imefunguliwa, rudi. Sisi kama wa Kenya tunakuja kukusupport. Wanaweza kukurudisha tena? Si nikirudi pale coins bado itakuwa tu zile, so ingekuwa tu a fresh. Waizi acha fresh. Akianza fresh ndio inaweza kuwa vizuri. Sasa tuambie huyo host azime live afungue tena basi. Calm down. You know I love you, Cindy. Calm down. Mtu alikuwa wananidanganya. Kama coconut. Wacha kulia ni nini? Ay, that is pain. Ni aibu, ni aibu, na ulikuwa umeka flag yetu jamani. Si wacha kulia uniambie. Okay, Dr. Nata, what is happening? We are just embarrassed. Mm. Eh? Unajua sasa Cindy alienda kacheza match na ameka flag ya Kenya na represent Kenya. Wakenya badala wa msupport wameenda pale wanamwambia Ruto ashukishe unga, si pass bill. Yes, green nini wa msupport. What is that? Alikuwa anacheza match na nani? No, it was a box game. Ah, okay. Yeah, but then sasa they dropped her like a bag of maize. Punglu. So yes, sasa Wakenya wa kumsupport. Oh God. Yes, sasa watu wanasema urudi round 2 tukusupport. Wacha kulia. Cindy, stop crying. Tu si kila situation inakuwa na solution. Stop crying. Eh, do you wanna go back ufanye round 2 sasa, Cindy? Ni sawa ukirudi tu, unaweza rudi tu bado na hizo coins zako unaongezewa tu juu. How many minutes does it go for? I think it's like 5 minutes. Cindy? Cindy, you wanna try back? Do you wanna go and try again? Na if I am embarrassed, I will hang myself. Hey, Cindy, someone shared like Cindy, you cannot say that. With Iron Lady. 1 minute. Wacha kulia wewe. But why didn't you advertise this? I advertise it 2 times. 2 times, BK. Oh my God. But now, singeshare basi live.
I say alive to everybody, even my friends who was just flying and telling me Ruto must go at it, drop Kenya's bye. I am very saddened by this. Nimekasirika. Huo mtu kwanza namrudia. Naenda kurudi hapo mzee kwa nini anatuangushia Cindy kama mahindi? Why? Do you want to go back? I wish. You wish. Iron Lady was there for me. Najua sikukuwa najua Cindy yako na box game, box mat. Sasa mimi nimekuja nikatuma ile motorcycle. Let's go back. Okay, guys, mimi mkiniaibisha. Musa, shida yako ni kulianga aki wewe. Everything has a solution. BKM, if you are there, you ungenifeel. Ungenifeel. No, I think if I was there. Ungenifeel tu venye na dropiwa kama njugu. Watu wako na smoke sana, ebu tuambie before hata uende. Wako na smoke. Na tupigwe tena ukujeulie. Wako na smoke sana. Sio ile sana sana. Like how many coins can you win with them? Imagine mtu wako na 35 coins na mimi niko na 28 na mtu wako snipe. Okay, so you mean to say 1,000 coins is enough for you to win there? Yes. Okay, you mean 50 a lion? Guys, I'm so serious. Imagine BK 48k. Where sasa everywhere share basi live na kinauka. So share with your strongholds. Let's do this nini. Let's just do this once and for all. Okay. Share the life with the people that you know, all your friends. Auka share now. Auka will not help me. Auka was there and he was just looking me like this. So there is no need. But Auka has no. Don't even say. Maybe there was. Maybe he was busy. Atakuja. Maybe he was there. No, maybe probably. Maybe he angeweza kunini, but anajua atakuja. Ukienda to live there, share the life with him, he will be there for you. Not even. Okay, watana na Auka, maybe he's busy or something. Share the life with other people. Share with everybody. Share with everybody now. Let's do it. Share sahi tukiwa hapa. Guys, share the life. 2.1k. Share the life. Share kama mnataka kuona Cindy akiwin. Yes, Auka has been there for Cindy. We all know that he's been there like nobody else has been. So, yeah. Let's share. Cindy, are you sharing? But again, anaweza rudi alafu tena things happen the way they have happened again. No, let's try our best now. Let's try our best now. Una share, Cindy? Nimeshare. Guys, are you not sharing? Ama mnataka tu Cindy akuje hapa kualilia the whole night. We are sad. Lakini Cindy vile unakuwa na followers wengi. Like now you have 2.1. Nilienda huko nikapata watu 4,000. Let me, you know, Kenyans, 4,000 Kenyans. Well. Aya, au watu walikuwa Kenyans? Yeah. If I went there, watu walikuwa 500. Na nikiingia hapo watu walikuwa 4.2. Watu wakazi ya kusema Ruto aende. Kwani, are you... Unafu wana kuangusha tu chini vo. Kati wana niita. Guys, let's go. Oh, unaitu uende. Umesha live. Hey. Enda, alafu utatushiaria live tukuje. Sawa, mama. Sawa. Okay. Anaitua Nuba Kingdom. Okay. Eh. Guys, muambia nipandise.